Kwa heshima ya itifaki zote na kanisa andalizi, naendelea na maskabo, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kesha nako umulembe kumalisi kwa kilifisa loko ya sekulikembi ya kulu. Muma sinaba li Walter Wanakwanyi. Na hake pitisha, busa sikila disiri kata alaka hola andini ime, lakini kube lari wo, nebile muna fasi ya mai. Andu mremba kumbisha, bamai mulembe. Mulembe suwa. Yabaka lebaka na muli anono mchaka maria. Belobo toka litiki, baru momu lo sika kulola. Na baru momu anocha limila keti imasha kecha ni yori. Ili venya babono mishoria no mano yori mila. Nono ibe yalola misha ngebako longrole baki kwa metibata ibenya. Nebaku kwa chosi chesika la mwita ala. Nono maimulala belanya lami shilari sokoro. Mayuku ndikami shilari umbu. Mayuku ndi anyalami na nechinja lori ya kukula na akwesa. Lakini vele mayumula ya mwiko nelarina akuna nekumunua. Bandu belo ndo nenye mbareve. Nomrola maikadha rini alaku misha anganeli sokoro na mwili umbu. Alaku misha anganeli sokoro na mwili umbu. Mara lundi mnyala mwamu omu anoye nya hushe kweli. Mulai la Rebecca Masibai ya hune kumunwa. Sadaka ya Rebecca Masibai inda kani shamai. Statik sisi ya holele muka uchai chole ka uchai nenye mbabu olele. Na abo na vini sendi analysis ya holele ya rende 58%. O mlonde lako na ambambili, alumu tuwa kipso ni wambete, rende 48%. Eric Wekesa, 20%. Nono uwe selasi ya hao, Mamai, na akabodi ni banda, vini sendi bandu bandu bako sima. Mamai, baduwa kusima, paka huti kiti ya mugu wanyo chake kweli. Kakati ya muzika andake wane, kako chaka taa. Nwenya kwa ya mungu, wanjia ya matochina mwanjia ya lusro. Wanjia wae. Kusu magwe humukango, baduwenya kucheka no huile. Kusu yu machinye inoacheka no huile. Omramine, wele njene yesuko. Basi nabali wote wanakuwa nyuma, no umiru wajima sama.